Good morning from wherever you're watching this clip from. Sasa, sikuya rare, we are in an Airbnb for a shoot. This is, I think, elite residence. Tazama, mtazamo, wahali na anga. Very nice, very nice. Kesaran, steady. Napiga pass, kimaliza. This is your room. I'm not sure how much the room costs. I'm not something. Bafu, mushka. Kijana wa landlord. Choo. Home. Alafu pia nimeona huku nje kuna uwanja. Very nice. Hapo unaweza chezea futa. And the enviros, of course, the enviros zinakupatia vibes za ladies and gentlemen, you need money, and that's the entire building. Uko nasikia nikipigiwa simu cha niende nipoke. Who's calling? Kijana wa pesa. Wapi pale? Umefika ni fourth floor. E1. What floor? E1. Very nice. Very nice. Huyo ni kijana gurudeni, yuaingia. Ndio yuwataka kuasiri. So, wacha nifanya mbili tatu setup, kisha, takuelekeza, tutakavyokuwa, tukiyafanya, wacha tufanya mambo mbili tatu ya lighting, kisha, mwenda tezi na omo, short ya iname. Oh, sijaonesha kitchen. Kisikia unataka kubake kitu, unabeka. Fungika bwana . Kitikia ni ukisikia ni kama unataka kumuosa nguo ya unamuosa. Fungika bwana. Ai ya watho huyo. Kisikia ni kama unataka kumutilia ndani free. Kisikia ni kama una story za bunasi. Well, nice coffee makers. Hapa ni Brinders. Kuna kitu cha mulo? Hamna. Kitchenware. Kama ndakoni. Funga. Kuna kitu cha kukula. Unabang vitu bro. Ukipika nyama. Hii ni kwa watu wenye tumetoka mashambani kidogo. Ukipika nyama ndio hizo maarufu zishinde hapa kwa nyumba inapitiliza pale. Kijana wa pesa. Yes, 4E1. Finya fourth floor. Okay. Mtu ambaye tunashoot naye pia naona ananituangia simu, wacha ni tuange back. I need to go check out the gym as well because we will be using. Sijaonesha mali hapa.
is currently busy. I'll call back later. Safaricom is for them, not for us. Kuja, kuja, kuja. Yeah. Yeah? Hello. Hello. Kama ulikuwa unafanya hapo kwa mlango. Kwa nini? Nimesema ulikuwa unashuta kufungua mlango. My friend, si nimelemewa, hii town sijui hii mambo. Sawa. Wewe like to mimi kiingia tu tunaanza shot ya kwanza kama tumeanza. Sawa. Kuna simu gani leo? Kila kitu, wewe usiogope. No, nauliza unatumia simu gani siku hizi? Nimekwambia niko kuanzia 14 mpaka 19. Haya, acha nikupigie. Haya. Eh, bro. Ni nini ndugu yangu unafungua mafriji? Ni nini? Mulo kaka. Acha nikuambie hii town, mimi sijui town. Hujui town bro. Bro, yani siko anajua hii kitu unaniambia ni unlock na shangaa unataka ni unlock nini? Sasa nakupigia pale unalisifu hapa na kukubalia na nifungulie. Mambo ya town kaka hujui. Hii mambo ya bro, nimekaa hapa kwa mlango ningejaribu kufungua 2 hours. Ni hii town yenyewe I need exposure. Usionge hiyo lugha, usinipe hiyo lugha sababu unachafua akili kidogo. Hebu tupe, unajua wewe ndo house tour manager, tupatie house tour ndugu yangu. Alafu kiatu ni ile. Kiatu nyingine usimulike sana ajue ni chafu. Chafu wapi? Mambo ya town. Bro, hapa mtu asiwai ni jaribu. Hapa na washu jaribu. Hapa ni bula Vula live. Mandhari mema tu angalia pale wewe. Bro, niko nataka tu check out your gym cause tutaitumia. Check out nini? Gym. Kasarani stadium. This place iko nzuri. Wala? Wajuko chini mla. Tosha fungua acha niende mali nenda. Piga simu. Kama iko mbona. Hiyo Kasarani unaiona aje? Mambo yangu hii sasa. Mambo yako hasu. Unapiga ndio ya pasi hapa. Ndio ya pasi. Shetani ashinda. Hapa ni nini hizi? Ni Christos. Bedsita iko hapa. Bedsita mulo asikudanganye. By the way, inakaa bed sita. Juu, come to think of it, angalia. Hadi washing machine iko hapa. It's nice. Walae. Hiyo kitu inakuanga ya kufanya nini? Hii. Nitoe town. Kusuck motion. Ukipika nyama minofu nini? Moshi zinapanda zikiangia ngia. Very nice. Wacha nifanye settings. Doors closing. Doors opening. Going up. Yani umeumia hivyo? Fuck man. Kwa nini ulidu? Ulikuwa na nini deadlift? Za mano wa. Bro, deadlift ni hapa ndugu yangu. Ak the Angolia. Bro. Akuna kitu kama kitu naogopanga kwa gym kama injury. Bro, unajua hata mechi itakuwa ngumu. Nikufe. Wakue. Bro, let's eat that one. Chiki, kuja. Ndoi bezi ya kahawa? Apa? Yeah. Itafanya. Ah.
This would work. Apo kona kawa ingine ijaionekana hii town. Hii ni GTC. Mm-hmm. Hey, dugu yangu tutafute pesa. Yani unaona swimming pool iko pale. Ilikuwa aje? Oh my God. Nasikia huko Sijui inaweza hapo inaweza. Hapo hivi. Tulete tu vikombe kutoka chini. Tutabeba tu. So tukishinda gym tushuke kawa. Na hiyo ni ni pool. Na ama huko na fatia pool. So I think should be the same in here. Tuanze juu. Tuanze juu kuzia lighting. Hata kama ni pass, tuna nini password? Hata huko ni password. Lakini tumia password itawa kila mahali. Okay. Sawa. Neno moja? Nimeona kuna entrance ingine ya gym hii sasa. Gym bila hela kaka. Hey, hadi babiki. What is on that page? Nothing. It's just my show prep. Sophie? Am I just... if I hold it here? Yeah, respond better. Now it's time for things. Wow. And then. What should you about the USA? What? Zaza. You're next. Apa. That created a warm feel. So what are you? Zima ya yoko. Na ya white. Na ya white. How's that? It's too dull. My kind of age. Only fans. We are looking for an only fans artist to interview. This. Are you able to see the microphone? No. Alright, 3, 2, 1, go. And you know, babe, because we've been working so hard on our relationship, I feel like this trip is gonna be very essential for us, you know, get a bit closer. You know, the things like you've planned, you know? Yeah. So you support it, right? Yeah. And then, like, you know, the hiking part, and then when we go to the beach and have a little bit of... Are you writing these things? Yeah, beach. Okay. Dick. All right, so cool. You know, I think all those things are going to be very... Yes. Rich. Yes. Yes. Are you paying attention? Yes. Yes. Let me... He made sure. Emma? 47. Okay, let's go. All right, 3, 2, 1, go. But babe, you know, when we're talking about the trip that we're going to take, you know, just to work on our relationship, I'm really excited because, you know, this time we get to just spend time together, focus on just me and you without any distractions, you know? No, yes, that's so true. Like, yeah. Yeah. Just you and I. Yeah. I'm really excited because we're going to go, you know, just hiking. And then the fact that you planned we're going to go to the beach in the evening, have a little candlelit dinner. Yeah. I think I'm going to be really excited about that. You know, just spending time with you. And yes. Actually, yes. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. So, you know, I can't wait for the trip. I'm basically just, two suitcases away from being finished. And then, I mean, babe. Are you paying attention? Yes. Yeah? Yeah. Yeah? Beach. No, I said suitcases. Suitcase. Have you been paying attention? Two suitcases. Oh,
I'm broken. So what are... What's your name? Sorry? What's your name? Kelly. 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 Okay. Kelly. Kelly. Golden. Golden. Yeah. Like Golden Kelly for Golden. Yeah. What's your Golden. Government's name? Joshua. Yay. Yay. Look at names. It's nice though. My mom calls me that. Golden. No, my mom calls me Joshua. But most people call me Golden. And some, but you can call him purple. Purple. Some golden purple. Yeah. Colors of rose. No, actually, I've never thought of it like that. Yeah. Like his purple and golden. Purple and gold. Dynamic blue. Kuda deki. Relax, retreat. This one was a workout. This one was coffee? Yes, coffee. Enjoy the Premier League, all courtesy of Showmax. I want you to make sure use the hashtag below, but most importantly, don't forget to tag me because I want to see your content and where you enjoy the beautiful game. I'm not on my ears, so. Thank you.
Check, check. 1, 2, 1, 2. Go for it. 3, 2, 1, 3. Oh. So, can you share it with holiday, the Premier League calls. One more time. Oh! Even during holidays, the Premier League calls. Oh, should have passed it. Happiness? Happiness. I don't have the bow. What? Game. You're not a quicker game. You can make a game. Don't have the game. Man City. Saki game here, United. Okay, United. Man City vs Arsenal. Oh yeah, ready. 3, 2, 1. Skip. Even during holidays, the Premier League calls. Ooh! Go! Yes. I'm done, guys. I'll drop in the office. I'm going to go to the counter. Oh.